kwenyu na sijui kama mnapikanga. Huku kwetu tunapikanga na mimi napikanga. Nilifundishwa na Waiguru kupika. Na Waiguru wanafundishanga tu mtu mara moja usiposhika shauri yako. So ndio kuku yangu ndio hiyo na yosha na ndimu na pia nitaitia ka vinegar ka kiasi. Ndio ito ile harufu ya kuku. Then nilikuwa nimesha tayarisha kila kitu, nimetayarisha chipo. Hii si ni ya potato niendanga na chipo. So mivi ndio ufanya, chipo ndizo zinaiva. Hivyo nyanya kushaga ndio nisha create na carrot. So mi uweka pan mafuta kwanza. Nikieka mafuta then neka izo kuku. Neka hivyo venye mmeona. Then nazikausha na ninaeka paprika powder na neka pilipili juu huku watu wanapenda pilipili kama nini. Then neka chumvi alafu nazimix zinachanganyikana vizuri. Zinachanganyikana vizuri na msisahau pia mkipika unapika tu na bismillah. Kama wewe ni Mkristo, omba Mwenyezi Mungu abariki chakula yenye unapika na mikono yako ikue yenye baraka. Mimi hiyo ndio mufanye, musema bismillah napika. So nakoroga hivyo. Sipokuwa hiyo kijiko napika nao, najua sifai kuwa nikikoroga na hiyo, nafaa kuwa nikikoroga na kamwiko. Lakini ndio hizo pilika pilika za haraka hapa na pale. So hivyo tu ndio nimejikuta nimechukua hiyo na tunaendelea tu. Hizi vitu mnazielewa saa zingine haraka haraka. Alafu leo ilikuwa ni Friday. Hii video sana nilikuwa naitengeneza Friday. Na after magharib kuna kuangana wageni wana na wanakulanga kakitu. So muwapikia kakitu kepesi kama hii. Ndiyo paprika nimeweka, ndiyo pilipili, ndiyo pilipili. Na nafaa kuwa nikichota na kijiko, lakini simnelewa. Mkono moja nimeshika simu na mkono mwingine. So inabidi naenda tu hivyo hivyo venye naenda. So msijali, mpishi mzuri lazima kuwe na kijiko, unachota kijiko. But mimi nimekuwa mzoefu wa kupika. So kila kitu naweza nikaangalia na macho, nikapima kila kitu imagine na macho. Kuzi ni vitu nimezoea zoea kupika. So mtu mwenye amezoea ndio hivyo. Wapishi mnajijua, si ndio? Lakini wakati unafunza pia unafaa upate ufuatilie utaratibu vizuri, ndio mwenye kama kuna mtu atalan alan na kiasi. Machipo mwitu ndio hizo, unajua mwitu tu ni mwitu, chipo mwitu ni mwitu. Hizi zinaendanga hivyo. Na pia unaweza kausha, unaweza kata hizi viazi vinye nimekata ukazitia black pepper na ukazitia olive oil kidogo na ukaziweka kwa oven zikajikausha kidogo, then ukatoa. Ndio mafuta sasa. Hii mafuta ndio hiyo kitunguu. Sasa nataka kuweka hiyo kitunguu ya sasa ndio nipike hii kuku sasa nikarange. Sikuwa nimekaranga, nilikuwa naikausha. So msijali nachota vitunguu hivyo. Hii sio venye tunachotanga, lakini ni juu simu nimeshika na mkono moja na hakuna venye ningeitoa hivyo na kijiko. Kwa hivyo nimefanya tu hivyo, na kwa sababu mimi ni mpishi basi tunaenda hivyo. Mkono wangu ni safi na sidhani kama Waiguru anaweza leta shida juu. Ndio hivyo sasa tunaenda tu hivyo teketeke, si ndio? Inshallah nikipata venye naweza nikaeka simu vizuri ninaoonyesha kama simu inachukua. Alhamdulillah, but kwa sasa tulan tu hivyo. So sijui kwenye mnapikangaje, pia naweza niambia kwenye venye mnapikanga. Hivi ndio nilifundishwa na Waiguru kupika hizi sinia potato. Mimi napendaga vitunguu nyingi kabisa kwa chakula. Napenda kitunguu sana. Sio unaona kakuku hapo mahali kanajitokezea hapo hivyo. Kametulia kabisa. Kitunguu acha ikae golden brown. Na kuna kitu sijaweka kwa hiyo kitunguu, but hii haitakangi vitu nyingi, nataka kuwa tu natural. Sasa niweke hiyo chipu ingine. Ile chipu ingine simuona imeiva, so naweka hii ya mwisho. Ndio hivyo.
tunapiganga hivyo teke teke, na ujue niko na nusu saa ya kutayarisha hizi vitu, so pale unaendanga na speed nyingine haijaionekana. Na mshukuru sana, by the way, sometimes nikuwa jikoni peke yangu juu ukikaa hizi jikoni za Warabu na mtu mwenye ajui ni nini anafanya atakusumbua. So ni rukwe peke yako hapo, kuna ginger, kuna garlic, kuna dania, kuna hiyo pilipil hoho, na kuna hii sabat. Sasa hii sinia potato haiwezi leta ile ladha yake bila hii sabat. So ukipika lazima kuwe na sabat, na ndio hizi zile nini viungo zangu niko nimezichanganya, ndio hiyo inaitangwa nini, hii mnajua ni turmeric, na hiyo ingine ni coriander seed, hii ni kitunguu saumu powder, garlic powder, na hii ni onion powder, na hiyo ni black pepper mmeiona hapo, na hii ndio sasa hiyo nini powder, onion powder. Ehe, na hizo ndio hizo nilikuwa nimeonyesha, paprikan, na hapo tuko na maji, natural maji hii. Waiguru wanapendanga ile natural. Ehe, but ni maji. Alafu inakuanga na chumvi nyingi, so ukieka unachunga usieke chumvi nyingi, alafu chakula ilete shida. Ehe, na hiyo ni curry powder. Hii curry inakuanga na ladha ingine yake ya kipekee, so kwa chakula lazima hiyo curry kuwe, hiyo paprikan, na hiyo ni pilipili. Huwa napenda pilipili sana, so ndio hizo. Kila kitu nimeonyesha, then nisha madizi hapo, majibu mwitu zangu zinaendelea. Zinaendelea hapo mdogo mdogo. Ehe, ndio hiyo kitunguu. Tunaendelea tu hivyo hivyo na kuzitayarisha. Hii inaitwa sinia potato, then tutaiweka kwa oven. Hii video sijui kama itaisha, maybe unaweza ukaenda kuiangalia kwa my YouTube channel uione hiyo video yote, tafadhali, si ndio? Na usubscribe video yote mzima, lakini hapa nitakuwa niko nimeonyesha hizo kuchanganya vitu, so hapa pia ni muhimu sana juu utamu itakuwa hapa. Sasa ukikaranga kitunguu yako vizuri, chakula itakuwa na ladha. Ndio hizo nimezieka, then nitaweka nyama, ni nyama kuku, nitaweka kuku kama hivyo. Sasa ndio hizo kuku zangu nimezimwaga, mashallah, zinakaa vizuri. Na msisahau kusema bismillah kama ni wewe ni Mkristo. Mwambie Mwenyezi Mungu abariki chakula yako. Si wote tunaabudu Mungu mmoja na tunamtegemea Mungu sana sana, na tena zaidi ya sana, awe anabariki kazi ya mikono yetu. Ehe, naona kakuku venye kanaka vizuri. Then nitaeka hiyo nini, hiyo nyanya nilikuwa nimecreate na ile kitu ya carrot, nitaiweka kama hivyo, ndio venye nimeweka. Hii inaitwa sinia potato. Sijui nyinyi mnaitangaje, watu wa huko Bahrain, watu wa Dubai. Hii kazi ya kupika ni ngumu sana, ni ile tu ndio hivyo tu, lakini waga tunatamani sana tukue maklina, tusiwekwe jikoni, kwa sababu pia chakula ukipika isipotokea venye yeye mwenyewe anataka, utateteshwa tu. Kupewa msomo hiyo ni lazima, lakini ndio hivyo, tushazoea misomo. Ndio hivyo sasa venye nilikuwa nawaambia, tumerudi hapo hivyo tena, ndio ehe, ndio hivyo, video imejichanganya hivyo. So ukitaka kuendelea kuiona process yote, nenda YouTube channel yangu, utapata hii video nitaiangusha hapo, then utasubscribe, then ring the bell ndio nikitoa video kukuweka na kufikia. Hii video zangu mnajua kama kawaida ni labda upishi na dawa na hivyo tu, kujokjok kidogo na maisha inaendelea. Ya muhimu ni kuzingatia sheria. Ehe, sheria zako zinaambatana vizuri. Kwa hivyo shukran sana, endeni kwa YouTube channel mtaipata huko. Tuko process ya mwisho sasa, bismillah.
Sasa hapa nataka tu kuonyesha sample ndio niendelee na kunini. Aya, una usijali na kuchafua, ndio tunaoshanga. Una venye tu unaekarea. Unaelewa? Chips hata unakatanga nyingi alafu zinatoka kidogo. Then unamwagilia hii juu hivi. Alafu na bakshi ingine nyoteka juu. Sijali kuchafua nayo. Kila kitu tunafanya kwa bismillah. Ndio Mwenyezi Mungu na protect kila kitu. Sasa hii ndio ya mwisho nitaonyesha, then nitaonyesha kisha maliza kupika. Utamua hii Sinia potato ni hii cream. Sawa, sipime cream weka tu. Kichemka itakuwa itaishaisha. Tumeona? Then unaeka hii nyama ingine, alafu juu unaeka chipo. Sasa niko ile makosa nimefanya, nimepika kumbe nini zimekuwa nyingi. Hii ka kitu ni kadogo. Ehe, but haina shida. But Waiguru anasemanga natakanga, ananyambianga eka pika kwa kubwa ndio space ibaki, but ndio hivyo. Maji yakishamwagika yazoleki. Then sasa ninaeka, nimeeka kwanza hii kitu 200 ndio ipate joto kabisa. Then nimeiweka chini. Nimeweka chini. Hii haina shida. Mimi najuanga kuangalia tu na macho, ikiiva nitajua. Sawa. Then ukitaka ikue too cold, ikue cold. Ukishaiva na unataka ikue moto unaweka ngapa 100. Sawa. So sasa hii nimeweka hii 200, si mliona zinaka. Ehe. Sasa naileta hapo, I think hapo 180. Naileta hapa. Juu bado kuna time. Sawa. Ndio hivyo sana nataka kuingiza kwa oven. Then bismillah. After oven nimeka nini ya chini. So ikichemka nitaona huku imechemka. Na juu kila kitu hapa imeshaiva, sasa tunataka ile iji mix yenyewe na ijipike, si ndio? Ehe. So after hapo ndio nitaweka hii mozzarella cheese. Mozzarella cheese. Sawa, hii ndio sante ya kaju. Ukieka saa hizi, hii itakuwa brown sana. Ehe, so inafai kwe golden brown. Nitaonyesha ikiisha, alafu wanakulanga na wa mama wanabebe nye imebaki. Mpaka saa zingine sikulangi, wanabebanga. But ainanga shida, huku kwetu hakunanga shida yoyote ya chakula. Unaweza ukitaka, unaweza ukapika nyingi, unaweza nikapika Sinia mbili, yetu na ya wa mama. But sumu ya time. Juu ya time siezi, juu nikisema nipike mpaka yetu, hivyo ndio nitakuwa na kazi nyingi. Na si watu wa kupika mnajuanga venye tutakangio kazi nyingi. Si usikave, ukikava hiyo itashikashika huku manini. Wacha tu ikue hivyo, juu nini yetu ni safi. Wacha ikue hivyo. Then wakati nitaonyesha pia venye na rap yangu na rap vizuri, hii mozzarella isishikane pia na ile foil, si ndio? Haya, inshallah. Mungu pika, mimi nimemaliza kutayarisha. Hapo pengine unaachianga God anaitengeneza. Au hivi ndio tuna learn kupika. Tukienda tunaweza tukafungua kazi zetu. Jumii kwanza mimi nilikuwa mama nitilie. Kinunua kitu kako kama haka, bas. Mimi hii nikiwa na hii Kenya ni hivyo tu, nikupika makeki manini ma. Okay, wase, sinona vinyi nachemka. Ikichemka hivyo, reduce, moto, reduce ikuje hapo. Sasa sina haraka. Sasa itachemuka, ichanganyike. Alafu, mashallah, inatoa harufu nzuri. Inatoa harufu tamu sana. Inatoa harufu nzuri. Unaona? Sasa ikiisha hiyo, ukiridhika nayo, sasa utamwagilia hii mozzarella, cheese mozzarella hivyo juu, then ugoje ikue
utapandisha tu juu ikuwe golden brown, then chakula yako iko tayari kwenda. Chakula yenye inapikwa na watu wakubwa sana, sisi team strong tunapika, eh, tunapika, alhamdulillah. Haya, chakula yangu iko tayari. Mozzarella cheese ndio hiyo. Hiyo inaendelea na kukauka polepole. Inafai ikue golden. Sasa hii makosa ya sijui ni makosa ya nini inafanyikanga hapa katikati, inaenda ngapu polepole. Huku kwingine kuna anzanga kukauka, lakini huko kwingine bado. So mi chakula yangu iko tayari, alhamdulillah. Iko tayari sasa, na ngojea kumeadhiniwa. Na ngojea wamama wamalize kusali, then wapeleke chakula wakule. Alhamdulillah. Alafu sasa ndio tumefika ile. Hapa niliwaambia naeka 100 sasa. Si ndio? Sasa ile kitu tunataka ni joto. Sasa hiyo joto yenye iko hapo itaivisha hiyo chakula, na hivyo ndio tumemaliza. Siwezi nikaonesha zaidi hapo kwa sababu sio yangu. Ya Waiguru. Yeah. Allah bariki hiyo chakula. Amen. Pishi wangu umeishi hapo.